أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أفضل خلق الله، حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا، أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فرصة nyingine ambayo tumeipata na ni fursa ambayo tumekuwa tuko hapa kwa ajili ya kutoa hongera na pongezi kwa ajili ya mazazi matukufu ya mwanamke mtukufu na ambaye ni binti yake mtume wetu na kipenzi chetu Fatima Zahra Qurratul Ain Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiangalia tunaona katika hii siku tukitoa pongezi na hongera kutokana na yale ambayo Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha aliyafanya katika historia ya Kiislamu. Katika kipengeo cha kwanza au katika mazungumzo yetu ya kwanza tumetaja na tumeelezea kuhusu Fatima Zahra kiasi gani ameweza kumkomboa mwanamke kutoka katika janga la dhulma. Dhulma ambazo alikuwa akidhulumiwa mwanamke katika zama za jahilia. Mwanamke alikuwa hana hata nafasi ya kurithi. Mwanamke alikuwa hata hana nafasi ya kupata utulivu katika nafsi yake. Lakini leo kwa ajili ya kuzaliwa huyu mwanamke mtukufu ambaye ni Sayyidatun Nisaa al-Alamin Fatima Zahra, tunaona wanawake wamekuwa na nafasi kubwa sana katika mazingira, katika familia, na hiyo ni zawadi kubwa sana ambayo tunaweza tukasema ametupa binti yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukiendelea kuangalia kuhusu Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha, tunaona alikuwa ni mwingi wa fadhila, alikuwa ni mwingi wa takwa, yani ucha Mungu. Tukirudi kuangalia Bibi Fatima Zahra, tunaona tunaweza kutaja katika baadhi ya vitu ambazo alikuwa yani ametuachia kama kiigizo bora. Mojawapo malezi mazuri. Malezi mazuri ambayo yeye mwenyewe alijitolea kama mwanamke wa Kiislamu ambaye aliwalea maimamu, yani maimamu 11 ambao wametokana na yeye, amewalea malezi ambayo ukisoma katika historia utaona Fatima Zahra kiasi gani aliweza kushughulikia familia. Alikuwa na nafasi na familia yake kiasi ambacho kama ni kufanya shughuli ni kushughulikia mambo ya familia, yeye mwenyewe na utukufu wote huo alikuwa akishughulikia mambo ya kifamilia. Tunaona Bibi Fatima Zahra kuwepo kwake katika nyumba ilikuwa ikisababisha inalete utulivu kwa familia yake kwa ujumla hadi kwa mume wake. Na vile vile pia kwa upande wa Imamu Ali alayhi salam ama Amirul Mu'minin alayhi salam, tunaona pia hivyo hivyo alikuwa akishika majukumu yake kama inavyotakiwa. Kwa hivyo hapa sisi kama wanawake wa Kiislamu tunajifunza mengi sana kutokana na Fatima Zahra. Mangapi alikuwa akiyatekeleza? Kama vile alikuwa ni mwingi, tunaona katika hadithi moja anasema Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha kuwa yeye katika hii dunia yetu amependa vitu vitatu.
Katika hivyo vitu vitatu, tunaona anasema kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kiraatu kitabullah, tunaona anasema Fatima Tuzahra, salamullahi alaiha. Kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yani kusoma Qur'ani. Na so kusoma tu na kutadabur katika yale ambayo yameandikwa ndani. Tunatafakar, tunatadabur na tunayafanyia kazi. Bibi Fatima Tuzahra salamullahi alaiha anasema katika dunia yenu nimependa vitu vitatu. Kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na so kusoma tu kwa ile sautu lahani, ya ile kwa ile sauti nzuri, manake wakati mwingine tunakuwa tunafurahishwa na ile sauti ya msomi. Anakuwa anasoma kwa sauti nzuri ambayo inakuvutia. Lakini kile ambacho kinatakiwa, sautu lahani pia ni muhimu. Ni katika na cha busara zaidi ni kutadabur na kutafakar na kuchukua ibra. Ibrat, yani tujifunze, tuangalie ibra ni mambo mangapi tunaweza kujifunza katika Qur'ani. Tunaona pia Fatima Tuzahra anasema alikuwa pia ni katika, alikuwa anapenda nini? Infak, kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuangalie katika kusaidiana, katika mushtama, katika kuangalia watu ambao kweli wako chini yetu au wale ambao wako juu yetu, waangalie walioko chini. Na kwa kuangalia pia subira, tuangalie subira, manake kuna mambo ambayo mengine kwa kweli yanahitajia subira. Na ya tatu tunaona Fatima Tuzahra alikuwa akipenda sana kumwangalia, anasema wanadhara ila wajhi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanadhara fi wajhi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuangalia uso wake mtume ambao ulikuwa ukimpa utulivu. Na ndio tunaona baadhi ya hadithi wanasema vikao kukaa na maulamaa, kuangalia nyuso za maulamaa, kuangalia mzazi wako, kuangalia hata mume wako, ukiwa kama unamwangalia kwa njia ya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Ndio hiyo inatengeneza jamii, kwa kuangalia mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu na kujiepusha na yale ambayo yana hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.